Juni ya leo tamalizia kitu cha pili ambacho kitakuunganisha na rehema za Bwana ama kitakusababisha wewe kuvutia rehema za Bwana, nacho ni hofu ya Mungu. Sema kwa sauti hofu ya Mungu. Sema tena hofu ya Mungu. Sema kwa sauti hofu ya Mungu. Mithali sura ya pili mstari wa tano. Mithali sura ya pili mstari wa tano anasema ndipo utakapomfahamu, utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Ndipo utakapofahamu kumcha Bwana. Kumcha Bwana. Tunapozungumzia hofu ya Mungu, tunazungumzia kumcha Bwana. You know, nimegundua kwamba wale ambao Mungu atajifunua kwao ni wale ambao wana hofu ya Mungu au wanamcha Bwana. Nisikilize kwa makini kwa sababu ninaona rehema za Mungu zikija kubadilisha maisha. Kama ni wewe sema mimi na ile haya. Rehema za Mungu zinaanza katika wewe kumjua Mungu. Na hawezi kumjua Mungu bila hofu au kumcha Bwana. Maana hawezi kuwa na hofu ya Mungu ukakosa kumheshimu Mungu, ukakosa kumwogopa Mungu. No, haiwezekani. Na kumcha Bwana ama kumwogopa Mungu ndio chanzo cha rehema zake, rehema za Mungu. Nirudi tena katika habari ya mwana mpotevu. Luka 15 mstari wa 18. Luka 15 mstari wa 18. Anasema, nitaondoka. Nitakwenda kwa baba yangu. Na nitamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Hiyo ni hofu ya Mungu. Nimekosa. Unaanzia hapo, nimekosa kutambua kosa. Kutambua ya kwamba, no. Haya ninayoyafanya hayawezi kumpendeza baba. Haya hayawezi kumfurahisha baba. Haya yataumiza moyo wa baba. No, siwezi kuendelea katika haya maisha machafu. Hofu ya Mungu. Maana hawezi kutubu kama hakuna hofu. Inachukua hofu ya Mungu kukupeleka mahali pa toba. Maana ukitubu bila hofu ya Mungu ni unafiki. Inachukua hofu kutambua, kukubali ya kwamba umekosea. Alikundua ya kwamba umekosea. Maana kwa miaka mingi aliendelea katika haya maisha. Lakini wakati kitu kilifanyika kwake, alijirudi, akamjua baba, baba yuko hivi, kitu kikafanyika ndani, akasema no way. Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Hebu nikuonyeshe kitu katika Zaburi 103. Unaposikia ninaomba hofu ya Mungu ichukue nafasi katika moyo wako jioni ya leo. Zaburi 103 kuanzia mstari wa 8. Biblia inasema, Zaburi 103 mstari wa 8. Anasema Bwana amejaa huruma na neema. Amejaa. Haoni hasira upesi. Ni mwingi wa fadhili. Mstari wa 9. Anasema yeye hata tesa siku zote wala hata shika hasira yake milele. Mstari wa 10 anasema hakututenda sawasawa na hatia zetu. Wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Hakututenda sawasawa na hatia zetu. Wala hakutulipa kwa kadri maovu yetu. Unapoanza kupata ufunuo wa hii, unaanza kufunguliwa na laana za ukoo. Na laana za ukoo. Na laana za ukoo.
na laana za ukoo. Hautabeba ugonjwa aliyobeba mama yako. Hautaishi maisha na matatizo aliyopitia watu wa familia yako. Hakututenda sawa sawa na hatia zetu, wala hakutulipa kwa kadri ya maovu yetu. Anasema baba zetu walitenda dhambi na hawako, lakini tumebeba maovu yao. Lakini Mungu anapokurehemu hawezi kuruhusu ukabeba maovu amba makikoto bahadaba yaba malige gedo sopradia gabosha. Pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana, pokea rehema za Bwana. Hakututenda kwa kadri ya maovu yetu. Yote umwelekee yeye afahamie. Utabakia katika kifungo, nanyi mtaifahamu kweli. Na hiyo kweli mtakayoifahamu ndio itakayowaweka huru. Ukifahamu ya kwamba kama ninaweza kupata rehema za Bwana, ina maana siwezi kubeba magonjwa ya ukoo yaliyosababishwa na maovu yaliyofanyika na watu wa ukoo wangu. Hivyo basi ninaweza kuishi maisha yangu kwa sababu ya rehema za Bwana. Galia mstari unaofuata. Maana mbingu zilivyoinuka juu ya nchi. Nilitamani kama kila mtu angeenda nje, alafu akainua macho yake akaangalia mbinguni, ili ujue kiwango cha rehema kadabo satalaba yaba. Hii nisikie mtu asema amina iliyo haya. Hakuna maovu yaliyotendeka kwenye ukoo wako ambayo ukiangalia juu mbinguni. Hey, juu mbinguni. Kama mbingu zilivyoinuka juu ya nchi, kadhalika ile ile rehema zake ni kuu. Ni kuu. Ni kuu kwa wamchao. So njia rahisi ya kuondokana kwenye laana za ukoo ni hofu ya Mungu. Rehema za Bwana zinaelekea kwa wao wamchao. Wao wanaomheshimu, wao wanaomcha Bwana. Wanaomcha Bwana. Anasema kama mbingu, angalia vile hofu ya Mungu inaweza kuongeza rehema. Kai, unaweza kulala saa hii. Kuna shida. Sema mina ilio haa. Sikiliza mtu wa Mungu. Angalia ukubwa na upana wa rehema za Bwana. Weenda juu huku nje, then angalia mbingu. Jaribu kupima how far nchi ilivyo mbali na mbingu. Na maandiko yanasema ndivyo rehema za Bwana zilipo, zilivyo kwa wao wamchao. Hivyo ndivyo rehema za Bwana. Ai. Kadabo satalaba yanda. Shetani hata kuonea tena. Angalia mstari wa 12. Anasema kama mashariki yalivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Hicho ndicho rehema inachofanya. Inakuseparate na dhambi. That's why utakosa hamu ya kufanya hayo mabaya. Rehema za Mungu zitakutenganisha na dhambi. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Hautaanza kung'ang'ana na unavyong'ang'ana navyo. Rehema za Bwana. Angalia mstari unaofuata. Anasema, kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Baba anawahurumia wamchao. Unapokuwa mcha Mungu, hauhitaji kuomba rehema. Rehema zinakuwa automatic. Nisikilize. Unaweza kuwa na udhaifu katika maisha yako kuelekea kitu fulani. Unaweza kuwa udhaifu kuelekea kitu fulani ambacho kila mara kinakufanya unamkosea Mungu. Lakini pamoja na udhaifu ulionao, moja ya kitu ambacho uombe Mungu akupe, akupe hofu ya Mungu. Maana ukiwa na hofu ya Mungu muda sio mrefu, kwa sababu ya hofu ya Mungu utajipata hicho kitu unaachana nacho, hiyo tabia unaiachana nayo. Kama vile baba anavyohurumia watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Tuendelee. Anasema
Maana yeye anatujua umbo letu. Na kumbuka kwa sisi ni mavumbi tu. Yani anajua weakness. Anajua udhaifu wako. Anajua wiring yako. Anajua. Mungu anajua. Anajua hiki unachongangana nacho sirini. Hakuna mwanadamu anajua. Hata mme wako mke wako ajui. Hata mdogo hakuna wanaokaa na wewe hawajui kwamba una struggle na kitu. Mungu anajua. Anajua umbo letu. Anajua kwa sisi tu mavumbi. Havina nguvu, haina uwezo. Anajua udhaifu wako. That is why amechagua kuja kwako kwa rehema. Maana hata kukumu kulingana na matendo, kuna vitu akitumia kupima basi hautafaa. Hivyo anakuja na rehema za Bwana ili masopa liga daba yaba. Hey, sema mina ilio hai. Alipomuona akamurumia.